Leo ndo ile siku yetu ya Charity Day ambayo inafanyika kila mwaka kwa shule za Fountain Gate Academy, ambapo leo kwa Dar es Salaam tunaazimisha siku yetu muhimu ambayo inafanyika kila mwaka. Na leo tutatembelea vituo viwili. Wapo baadhi yetu wataenda kituo cha Magomeni kinachoitwa Umra Orphanage Center, lakini kuna kituo kingine chipo cha Manzi Bagala kinaitwa Yatima Trust Fund. Vituo vyote hivyo vina jumla kwa Yatima Trust Fund tuna watoto 120 ambao tunatakiwa tuwapatie mahitaji kwa ajili ya kufundisha watoto wetu namna gani wanatakiwa kujitoa pale wanapojaliwa. Na hii ni sehemu ya kauli mbiu ya shule yetu kwamba kwenye upande wa wisdom tunatumia watoto wetu kwa ajili ya kufundisha vipindi kama hivi. Lakini pia kwenye upande wa Magomeni ambapo ni Umra Orphanage Center kuna watoto 32 ambao pia nao wapo kwenye kituo wana uhitaji kwa mahitaji tofauti tofauti. Hivyo nao tutawafikia kwa ajili ya kushiriki nao, kwa ajili ya kufurahi nao pamoja, hii ikiwa ni sehemu ya watoto wetu kupata mafundisho mbalimbali ya kujitoa. Tofauti na jambo hili ambalo tunalifanya leo, tunajua kwamba kuna taasisi yetu inaitwa Fountain Gate Foundation. Kwa kushirikiana na shule zetu tunafanya matukio ya aina hii ili kuwafikia watoto wengi ambao wana uhitaji, lakini lengo letu tuzunguke Tanzania nzima, na kadri Mungu anavyotujalia tutazidi kutembea na kutembea na kutembea. Miaka yote tunakuwa tunakutana hapa shuleni kwa ajili ya kukamilisha shule hii, lakini kwa mwaka huu na mwaka jana tuliamua tutoke twende tuwafate vituoni ili tukaone hali halisi ya kule kwenye vituo. Kwa hiyo kwa leo hiki ndio tumekiandaa, na msafara wetu unakaribia kuanza muda si mrefu. Sasa hivi tuko kwenye hatua ya kupakia vitu kwa ajili ya kwenda kwenye sehemu zetu za matukio. Asanteni na karibuni sana. Shule yenye ubora huu.